Hapo, doka la mchina, eh? Mchina mause. Kila kitu, utisubiri kumwa. Kuna nini, hakuna panya, hakuna mbwa, na kuomba. Kuna nyonya, hoho, kuchongo, na bamia. Hakuna panya, na unametua macho, na fikiri kuna mbwa. Hakuna, karibu. Asante mchina mwusi, kweli, lakini ilgenge lako la mashali. Asa uki karibu na mateke, unafikiri si tutanunua matunda. Shauli ni. Alijifanya shauli ni tempo. I'm going to go to the house. Sasa kama unatuuzia 250 si bora tuende kwa shaweji tu hapo ndugu yangu angalia achelewa kukupiga kichwa si umeona stendi yenyewe hey, basi bwana basi basi 150 upunguze msamie bwana 150 kila kitu kina baraka mikono yangu ya baraka 150 ah unaona tuweza uongo 150 sisi basi mguu tusishie sisi mguu na tusishie amani sisi tunashusha pande ah shusha wewe Mbona ndizi ile kazi nauza Ukraine. Mshusha mshusha mguu bwana. Eh, shusha chini. Shusha chini. Haya. Tuzungumze sasa biashara. Haya, nafundisha 150. 150. Ah, shusha basi. Mwanangu nampata 100 na mwanangu juu. Sawa. Sawa. Kumbe una mtoto wewe? Una mtoto. Sasa samani kidogo. Una mtoto? Mwanao unasema tunampata. Yeah. Baba. Achana naye bwana. Tuzungumzie kwanza biashara. Nini mapacha? Hey, mapacha. Pina sana mapacha. Kwetu mapacha manyota. Ah. Sasa mimi nataka mpate binti wangu. Mstiri kidogo. Yuko yuko. Lakini mkimoa, mkimhitaji, kila kitu bure. Kila kitu bure. Yaani sisi katika mmoja wao hapa tuchague. Tuwe na mwanao wewe. Ndio, bure. Sisi tuko na mwanao na maana ile genge linakuwa la kwetu kwa familia. Bure. Hivi umemsikia hicho kisema? Hebu njoo pembeni kwanza, njoo pembeni. Samani mara moja, samani. Hebu ngoja kwanza. Hivi umemuelewa yule mama wa Kichina kweli? Sio kumuelewa. Mimi nilijua anatangaza matangazo vipi. Nene, nene. Huyu mama ana edit au ni nini? Kwa sababu nimeona ana edit tata zile moves za roboti ujue. Ah, mimi sipendi unajua. Kwa nini na mwenye ujazungumzia pale pale? Usifanye mimi nitaenda kumwambia unajua. Anyway, tuachane na hayo. Yule mama katoa option moja. Hey. Anasema kati yetu eti tuwe na mwanae mmoja wapo ili tule genge pale ile genge tulifilize. Acha slope brother. Kwanza kabla ya kusema sijui mwanae nini ulisikia kuna kauli gani alisema? Hey. Alisema eti mstilini mwanangu. Inaonekana tatizo hilo. Mama vile mtoto anakuaje? Kweli ujue. Nimeshtukizia hiyo. Ya kulizi vinazidi brother. Hebu ngoja turudi tumbadilike. Sawa. Uona kama vipi? Chill. Slow down. Gas pedal. Slow down. Okay, let's go. Wewe. Mwana mama sisi tumerudi. Ndio umeamua. Lakini ile ofa yako ile bwana si atuhitaji slope za ajabu ajabu. Za ajabu mchina. Mbegu nzuri. Mbegu za kichina tuzitaki. Sisi wa refu shika hela. Dada achana na hiyo mbegu. Nataka hiha. Ah, achana nazo hizo vitu. Brother chukua mbegu hiyo. Hapana. Brother chukua mbegu bwana. Mtaki nyota za kichina. Hatutaki. Hiyo si hela Tanzania. Sawa. Mama, unauza ndizi upigi judo. Wewe acha zako. Kata ndizi hizo. Toka nani, nyota ningekupa wewe toka huko. Sawa, kata ndizi, kata ndizi. Kaeni huko. Kata hizo ndizi zenu. Hamjui nyota za Kichina. Chukueni ndizi zenu. Mapacha jinga nye. Mtoto wangu mzuri. Mamkata mtoto wangu. Hizo zingine tufungie bwana. Mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako umezalia dunia. Acha zako. Sasa acha hayo mambo utakuja kupigwa ngumi. Mwambie. Hiyo huyo. Sasa mchina, mchina gani anakuwa mweusi? Hilo jua limekupiga. Ndio maana mchina mweusi. Nilivyo kuja hapa mlisikia nimesemaje? Mchina mzungu. Basi sawa, funga ndizi, funga ndizi, funga ndizi. Asante. Jenga kupiga hiyo koi hapa. Tata. Sasa acha na hivyo vitu. Haya bwana. Umesikia mama? Kama tunakula hizi vitamini hizi. Nyi wa kaka, amuone hata aibu. Wanaume wa damu mmezoea vitu vya hivi. Watu wanatakiwa ule ugali, ushibe, ule chakula cha kweli. Unakula ndizi bwana wewe. Jitahidini basi kwa kama wanaume wa mikoani huko. Mwambie. Sasa mbona unachukua ndizi zetu? Wewe unachosibu nini? Hakuna kinachonisibu. Tatizo mnatakiwa muwe strong woman, strong woman.
Sasa strong woman si mwanamke huyo. Ah sasa nashangaa. Nakulaje ndizi? Like daughter. Mm. Wame nimalizia ndizi yangu. Huyu ndio mwanao kwa kimsema. Ha! Ndio. Mama, eh? Una wageni. Nakwambia acha. Nikula ngukanisha mambo mazuri, lakini nikumbia puzi mapacha. Karibuni. Mmenunua ndizi ngapi jamani? Hizo hata tujanunua kwa taarifa yako. Mm. Lakini hizi mmelipa. Hizo tunalipa wapi? Mtalipa wenyewe, si duka la kifamilia isigenge. Nani kasema? Hai, ndizu, familia? Hii ndizi mwana mimi na faidi. Nani kasema? Eh? Ndizi mwana mimi na faidi. Tatizo sio kufaidi, mnatakiwa mtafute vyakula ugali, wali, chakula cha mtoto kulaje ndizi. Mtoto wangu mumpende. Mama na mtoto wote wanatamaa. Mumpende. Mtoto wangu mumpende. Tuzungumze bwana. Hebu tuzungumze bwana ndugu zangu. Emeache huko. Wewe umechukua ndizi unataka tuzungumze ndugu yangu. Ufanya yako mwanangu, ufanya yako. Tumekuja mtaa wa Mataira huko. Mimi sielewi unajua hapa. Wewe kaka, nani Taira? Wewe na mama yako akili zenu mnajiona sawa. Wewe Taira babako. Tena mimi usiniite Taira kabisa wewe. Unanijua unanisikia? Hili sigenge lenu ndizi zimejaa, kwa nini msingekuwa mnakula? Sisi tumenilipia hizi. Tatizo mimi nawahurumia nyinyi, mtakosa nguvu. Nyinyi mnakulaje ndizi? Mnakulaje ndizi? Sasa ungetuambia mpaka utukatie ndizi zetu. Ndio mnatakiwa sasa mjivune na hizo, nunueni mati twende sawa. Sawa. Angalia hamna aibu hivi. Haya malizieni genge zima sasa hili. Nendeni sawa. Na ndizi zetu hizi kwa via tumeshazilipia, mimi naona bora tuondoke nazo hivi. Wewe mashi hao, kwanza hizo ndizi zimelipwa. Wewe nani silipa? Hivi unanijua mimi? Unanisikia? Unanijua? Chusha, ah, chusha mguu wako kwanza. Nishalipa. Chusha mguu wako. Nishalipa. Unanijua? Ndio hapa. Ah, leta. Hii hela kwanza ihesabiki. Zile ndizi walizoenda nazo. Wewe tatizo lako unaongea ongea sana na wateja, unawababaisha babaisha sana. Wewe unashindwa kukaa kwenye kauli ya biashara. Unadokoa unakula. Unadokoa na wewe hujadokoa. Unadokoa wote. Wewe hujadokoa. Na wewe umedokoa. Sasa hapa kinachotakiwa unajua tufanye nini? Tufanye uchawi. Unatakiwa hizi nazo tunazouza tuvunje. Mimi na nyota, mimi ni Mchina. Sina uchawi. Unataka nifanye wewe mama shihao na uchina gani? Ungekuwa wewe Mchina hapa ningekuta nywele zangu na sio. Ah, unajua uchina bwana, wewe usinisumbue. Wewe ungekuwa Mchina hapa ungekuta umeuza 2000 tangu asubuhi mauza 2000. Ala! Nikuonyeshe na kuficha. Tuone. Tuone. Sitaki. Mimi sitaki kuonyesha. Ah, bwana wewe unazungua bwana na wewe mama shihao. Fanya hivi, mimi naomba kwanza shida gani? Sema yako, usifanye sema kwa uchawi. Mimi na nyota tayari, mimi ni Mchina. Sasa wewe mama nini? Unavyonyang'anya dagaa, ukirudi nyumbani unakula nini? Unavyonyang'anya dagaa. Hela iko wapi? Jamani majirani, huyu mama chizi. Ndio maana nasema wewe ni mwanangu, lakini wewe huna akili. Sasa wewe mama ndio unaniambia sina akili, nipe na kutafutia watu. Wanakutufanya ujinga wangu hapa. Umempoteza muda. Udange, shaulako, ukikitaga. Ni dange. Ukikitaga. He? Wewe mama chizi, I'm nipada gani kapike mwana mama chizi. Udange, kudange, kudange. Kudange, kachawi kakubwa. Kachawi wewe. Kachawi.